Africa, mambo vipi wa Tanzania. Mimi naitwa Yvonne Cherrie Monalisa kutoka katika kiwanda cha filamu Tanzania. Ninayo furaha kubwa mno kujumuika na watengeneza filamu wengine kutoka nchi mbalimbali za Afrika katika tamasha la filamu za Kiafrika, The African Film Festival, ambayo hufanyika kila mwaka Dallas, Texas. Na mwaka huu inafanyika kuanzia tarehe 29 June hadi tarehe 4 July. Kwa hiyo nakukaribisha sana Aaron Tanzania, mwana Afrika Mashariki, Mwafrika ambaye uko maeneo hayo, ujumuike pamoja nasi. Jinsi ya kupata ticket, check na hiyo link hapo chini, au sio? Dallas. See you soon.